So mpenzi utazamaji, kwenye picha hizo zinakukujia moja kwa moja kutoka City Mortuary hapa Nairobi, chumba cha kuhifadhi mahiti. Mpenzi utazamaji, unaona baba talisha pale na gari ambayo labda itatumika kumbeba mwenda zake chira kuweza kumtoa hapa kumpeleka ile mog ama mochari ama chumba cha kuhifadhi maiti ambacho kipo karibu na kule nyumbani. Mazishi kizidi kupangwa na wale wanasimamia jukumu hilo. Kwa hiyo wote ambao unaona pale, kuna watu wengi wamejaa hapa. Ni mtu ambaye alikuwa kipenzi cha watu kulingana picha zile unaziona moja kwa moja zikitokea pale. Natumai mpenzi mtazamaji unaziona, na sasa hivi mwili una utakuwa unachukuliwa, utakuwa unaekwa kwa gari hilo uweze kupelekwa pahali ambapo utakuwa unahifadhiwa kabla ya mazishi. Na ndio hivyo mpenzi mtazamaji, kumbuka nilikuahidi kwamba tutakuwa tunakuletea mengi zaidi ambayo atakuwa na tokea hapa City Mortuary. Hapo mambo si mazuri sana, mambo si kawaida, manake pale ni machozi tu kila mtu ambaye anatoka pale kuona mwili wa Brian Chira kabla aweze kuwekwa kwa lile gari. Anatoka kama amejawa na machozi, na pia tunamuona Cindy pale kwa upande wangu wa kulia wako pale, Gidhaiga namuona pale, Mwiti pia namuona, Tizian pia nawaona, na TikTokers wengi wakubwa mpenzi utazamaji. Ndio hivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa mwili ndio huo unatolewa sasa uweze kuwekwa kwa lile gari, uweze kusafirishwa hadi mahali ambapo labda wamechagua ama mochari ambayo ameweza kuichagua, ili mwili uweze kuhifadhiwa pale kabla ya mazishi. Kwa hiyo hilo ndo gari mpenzi utazamaji, picha moja kwa moja kutoka hapa City Mortuary hapa Nairobi, inaitwa Daju Service. Ndo huo mwili umeweza kutolewa hapa City Mortuary vile mnavyoona mpenzi utazamaji. Gari ndo hilo linaenda kile linaenda pale. Mambo ndo hayo mpenzi mtazamaji, na nitakuwa nakuletea mengi zaidi mpenzi mtazamaji yale ambayo atakuwa anatokea hapa moja kwa moja, manake natumai kwamba upo pale unategea kuletewa taarifa ama kujua ni kipi kitafanyika baada ya haya. Kumbuka pia wale TikToker wamepanga wamekuwa na wako na jukumu kubwa sana ya kuweza kuchangisha. Huyo ni baba talisha atakuwa na jitoza kwenye lile gari, manake ndo ule mtu wa nyumbani pale wa kifamilia, karibu na familia ambaye atakuwa anapanga mazishi hayo vile atakuwa na pia familia ya Brian Chira. So mpenzi mtazamaji, ndo hivyo mambo yako hivyo. Lakini hapo mpenzi mtazamaji, tunasema sana makiwa kwa familia ya Brian Chira kumpoteza mtoto. Alafu hapo mpenzi mtazamaji, hapa sasa ndo mwili umetoka hivyo, na watu wameachwa pale. Hawaamini kwamba huyo ni Chira ambaye amewekwa kwenye gari hilo, hawaelewi. Hawaamini kwamba Chira amelala hatawahi kuamka tena, lakini ndo hivyo mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo mimi nitakuwa na rejea tena hapa mpenzi mtazamaji ni kupasha mengi ambayo atakuwa anatokea kule ambako labda mazishi yatapangiwa, na kumbuka pia kusubscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zetu, manake hapa tunakuletea kila taarifa bila kugawa na bila kuongeza. Naam, mimi ni Masi kutoka hapa na mpenzi mtazamaji, picha hizo unaziona hapo ni TikToker wakubwa sana hapa nchini Kenya, wameambatana pale City Mortuary hapa nchini Nairobi kuweza kuona mwili wa mwenda zake Brian Chira ambaye alikuwa TikToker
mkubwa sana mwenye ucheshi ambaye alipenda watu kama wamechangamka, watu kama wamefurahia. Na leo hii mpenzi mtazamaji ni siku ya 4 kama sijakosea tangu Chira aweze kupoteza maisha yake kutokana na ajali mbaya ya barabarani, ambapo walidaisha kwamba Chira aliweza kupoteza maisha yake na bado gari ambayo ilimgonga aina ya kanda haijaweza kujulikana. Manake tulipozungumza na Baba Talisha, ama wengine wanamjua kwa jina Babati, alidaisha kwamba mahali aliweza kugongewa hamna kamera za siri ama CCTV ambazo labda zingeweza kuzindua ama zingeweza pia kutoa ile picha ya vile alivyogongwa, na pia labda zile number plate za zile ya ile gari kumradi. Na hivyo mpenzi mtazamaji, unaona picha hizi zinakukujia moja kwa moja kutoka pale City Mortuary. Ni mixed reaction pale, unaona wale wa TikTok, wale marafiki wa karibu sana wa Chira wanalia sana, wengi pao pale wamejawa na machozi. Kumbuka ni wingu la machozi hapa nchini Kenya kwa kumpoteza kijana mdogo sana ambaye alikuwa na hadi, alikuwa yupo tayari kuweza kutoa ile mentality kwamba ukiwa mdogo hauwezi ukafika mbali. Ukiwa mdogo labda ukiwa na masaibu na mambo ambayo yanakusumbua katika maisha yako huwezi fika mbali. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunazidi kuangazia tuone vile mambo itakuwa. Yule ni Baba Talisha anashughulikia mwili. Kumbuka postmortem ishafanyika pale, na sasa ni wakati wa mwili kuweza kutolewa pale City Mortuary. Kumbuka City Mortuary amekawia sana hapo, ameshonwa, saizi yako sawa, na